Naitwa Matende Jerefu, hiyo ndo jina yangu. Kitu cha kwanza ambacho naenda kuzungumzia, naenda kuanza na Mr. Makende. Mlagai Makende kama saa hii hata hafai kuwa afie mahali penye yako. Ni mtu akuwekwa kwa promo na inaelekea kule ngongo na inakiuza hivi, inaingia na reverse, anaambiwa shuka uende na wamiminini. Sasa nabaki huko bila aliua wengine. Kitu cha pili naenda kuzungumzia kuhusu 48 hours. Hiyo 48 hours kivyangu naona ikiwa kidogo sana, ama naona ikiwa inatuumiza sisi wenyewe. Baba ninamlaumu kwa upande mwingine, Baba Raila namlaumu kwa upande mwingine. Ilitakana vile tulianza ikuwe Monday to Monday, kwa sababu kama sisi wenyewe tunavile tunaandamana na nyinyi ndio mnachukuliwa kama babuni, kwa sababu mnachapwa na tear gas, mnachapwa na risasi, kwa sababu nyinyi sio binadamu. Hiyo ndio vitu ameenda kusema huko ngambo kwamba sisi wote ni babuni. Na babuni anauliwangwa. Ndio maana mnaona hata anatuletea maskari, wale wake wanaona sio babuni wanatuua sisi. Kwa hivyo yeye anafurahia. Mimi nachukulia hiyo kitu kwa huzuni. Na maandamano mimi ningeomba iendelee. Maandamano ningeomba hata kama ni kesho. Tuko tayari kwenda kwa barabara. Kama saa hii unaanza simama vile nimesimama hivi. Lakini watu wako na mawazo. Watu wako na mawazo, nasikia saa hata ajali zinafanyika. Sio zinafanyika kwa sababu mtu anataka. Driver anakimbia lakini anawaza. Nyuma nimeacha namna gani? Ashughulikiwe na baba amebeba. Ni mawazo ile ambako nayo. Ile nyumba ambayo nakaa hajalipa. Nyumba zinapandishwa. Saa hii sisi wenyewe kuna wale ambao kuna nini ya kulipa ya kununua nyumba. Kuna wale ambao na nyumba. Saa hii mnaambiwa kwamba mpeane pesa mtakuja kupatiwa nyumba after 15 years. Hiyo 15 years atakuwa wapi? Unapoenda kwa yule mwamba atakuwa, utasikia na kuelezea kwamba mimi sikusema kitu kama hiyo. Kila mtu anaingiaga na sheria zake. Kwa hivyo William Ruto, yeye alichukua sisi kama babuni, na babuni udanganywa. Naona babuni nashikwa hata mkono inaingiza nawe, wanaingia nawe kwa hoteli. Ndio vile William Ruto anatufanya. Saa hii alileta mahindi hii, mnasikia ya GMO, sijui inaitwa GMO. Alijua kwamba mwanaume atageuka mwanamke, akaenda ng'ambo akapatiwa pesa 14 billion, akuja aseme kwamba sisi tuingiane mwanaume anageuka anaingizwa. Sasa hiyo kama tutakuwa tunaza. Hiyo kitu nilisikia nao mbaya sana. Hiyo kitu nilisikia nao mbaya. Na nilikuwa na ngoja yeye ule mwanabaku nyuma yake Ainame aanze na yeye. Mbaya ni Gachagua. Ainame aanze na yeye ndio sasa sisi pia tufuate mkono. Nasema ukweli kwa sababu hiyo kitu iliniuma. Nasema mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu sana Mr. Speaker. Na kuheshimu ndio maana niko hapa naongea kwa uzuri. Kulingana na ule aliiba ili atunyanyase. Na hiyo unyanyasaji ndio sisi hatutaki. Hiyo unyanyasaji ndio sisi hatutaki. Hatuwezi pelekwa kwa mtu na tunaona. Tunafaa kupelekwa nje ile njia ambayo inafaa. Yeye ni kielelezo chetu. Na kama anaanza kuongea kama sisi babuni, naye mtu akimwongelea atasikia namna gani? Mtu anapoongea utatumia wale watu ambao wanaanza kushika, wanaenda na wewe kwa sababu gani? Sisi sio binadamu. Sasa tunataka kufungiwa. Which is not good. Sifurahi yangu ukiona, ningependa baba mali yako. Baba Raila kama unasikia mali huko, hata amuka kesho tangaza maandamano. Na hiyo maandamano tutaenda na hii babuni yetu hii, mfuasi wa babuni. Tuende mpaka mali yako, hata kama tutakufa wangapi, hawezi kutua sisi wote. Tuende mpaka hapo. Asanteni. Number 2.